Mwamko mdogo wa elimu kwa wazazi waishio wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza umekuwa kikwazo kwa watoto wa kike kuendelea na masomo ya elimu ya sekondari. Badala yake wanalazimishwa kuolewa wakiwa chini ya umri wa miaka 18. Vitendo hivyo vya ukatili kwa watoto huanza kutekelezwa pale mtoto anapokaribia kuhitimu elimu ya msingi au akiwa sekondari. Vitendo hivyo ni kinyume cha sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo inatamka kwamba mtoto ni yule mwenye umri wa chini ya miaka 18 na kwamba miongoni mwa haki anazopaswa kupatiwa basi ni elimu. Kadhalika, sheria ya elimu namba 5 ya mwaka 1979 inatamka kwamba ni kosa kwa mtu yoyote kukataa kumpa fursa ya elimu rasmi mtoto kwa misingi ya jinsia, imani, itikadi za kisiasa au hali ya kiuchumi na kijamii. Hivyo wazazi wanaotekeleza unyama huo wanakwenda kinyume cha matakwa ya sheria na sera. Pia wanachangia kuwa na jamii isiyokuwa na elimu. Wasichana hushindwa kujitegemea kiuchumi, unyanyasaji wa kijinsia na vifo vya uzazi. Sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 yenyewe imeweka masharti ya lazima kwa mtoto kusoma miaka 10 kuanzia shule ya msingi hadi kidato cha 4. Lengo ni kuwawezesha kuongeza ujuzi na kuchangia katika uchumi. Akizungumza kuhusu mbinu wanazotumia wazazi, mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Bupamwa iliyopo Kwimba mkoani Mwanza, Helman Shingisha, anasema wazazi wa jamii ya Wasukuma hutumia masamva, mizimu au roho za mababu walioishi zamani kuwakatisha watoto wao kuendelea na masomo. Mwalimu Shingisha anaeleza kwamba sababu wanazoziita wazazi hao kuhusu mizimu ni kuwa inamfanya mtoto kushindwa kuendelea na shule, kusababisha kutokuona kinachoandikwa ubaoni na kutoelewa kinachofundishwa darasani. Takwimu za Jeshi la Polisi za mwaka 2021, matukio ya ukatili kwa watoto yaliripotiwa ni 11499 na mkoa wa Mwanza ulishika nafasi ya 4 kwa kuwa na matukio 500 ya ukatili. Hata hivyo, makosa ya kukatisha masomo yaliripotiwa mwaka huo yalikuwa 790. Ili kuendelea kupata habari zetu, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, STN TV_TZ. Msomaji wako ni mimi Ikram Hussein.